Nairobi County Governor lashes out and decides to give his peace of mind to the president, telling him they don't fear him and that they are not happy for treating people like animals. Lakini kila siku mimi nasema kuna kipengele ya katiba article 47 article 4 ya katiba yetu ya Kenya. Kama tunataka kufanya maendeleo mahali hawa si wanyama. Huyu mzee hapana nguruwe. Rais tunakupenda sana. Tulikukufia wewe kuwa rais wa nchi. Sijui roho ya kinyama Uhuru ndugu yangu umetoa wapi? Wapi ile roho yako wewe kabla ukuwe rais MRC Mombasa wakati umefungwa jela wewe mwenyewe ulinipatia pesa nende nikawatoe jela. Ukawasaidia. Hiyo roho imeenda wapi? Umezungukwa na wakora, kina Matiangi, kina Kibicho wakora. Wanatesa wa Kenya. Wanapiga wa Kenya pana wanyama. Hiyo ndio kitu ambayo mimi rais imenikasirisha. Tunakupenda, tunakuheshimu. Tumeona leo umeomba msamaha kwa wa Kenya. Going forward, I hope hii mambo itatokea tena mheshimiwa rais. Tunataka serikali ambayo inaheshimu wa Kenya. Atufanye kitu kama PR, lakini sisi tumechoka na serikali yako. Nasisemi hivyo hati kwa sababu umeninyanganya nusu ya serikali. Hapana. Nilikusainia kila kitu wewe kama rais. Sababu ile heshima ambayo tunakupatia. Lakini mahali mambo imefika sisi tutaongea na tutakuambia ukweli bila kukuogopa. Tunakuheshimu rais, but hatukuogopi. Mahali vinyangarika hao wamekuzungua kina Matiangi, wakianza kupiga wananchi, sisi kama wale watapachukuliwa na wananchi, tutaongea. Hatutaogopa. Tutaongea na tutaongea ukweli bila ya matusi. Hii mambo lazima rais ikome. Kupiga kwa wananchi ovyo kama wanyama lazima ikome. Tunakwambia lazima ikome. Kwa heshima kuu na tunakuheshimu, hiyo mambo lazima ikome. Tukitaka kutoa wananchi, tufanye vile tulifanya karandini. Tunawalipa, tunawaondoa. Serikali iko na pesa. Paka ile nyingine imeibiwa huko na ma-COVID billionaires. Serikali iko na pesa. Ile pesa imeibiwa inaweza saidia wananchi kuondoa, kuwajengea mahali ingine, basi kuwapiga kinyama. Hiyo ndio kitu mimi imenikasirisha. Juzi Kariobangi mmepiga watu kama nguruwe. Ruai mmepiga watu tena kama nguruwe. Na bado mnaendelea kupiga watu kama nguruwe. Tafadhali tunakuomba kwa heshima kuu, mimi kama gavana, simamisha hiyo ubomoaji, tukae na wananchi chini, tuwatoe kandi ya reli, barabara ipite, reli ipite. Hakutakuwa na shida. But wananchi wakaendelea kupigwa, hatuko pamoja rais, hatuko pamoja. Tuheshimu raia. Na yale mengine tunataka kuombea sababu tuko Nairobi County, ingawa kuna forum mengine. Tumeona waheshimiwa walikuwa wameleta budget mzuri. Tumekubali functions zile umechukua enda nazo. Lakini hatutakubali sababu tulikubaliana hii ni partnership. Tufanye mambo pamoja. Sio takeover ya kijeshi. Sio takeover ya kijeshi. Kwa hivyo sisi tunasema budget yetu pesa stadium ile karatasi nyingine status ileleta jioni. Mheshimiwa Mbati akapewa, akatoa ile yetu, turegeshe pesa yetu wa stadium, ECD centers, basari, pesa kidogo kidogo za functions ambazo zimebaki. Sio mnatunyanganya kila kitu. Kwa hivyo mimi nakwambia na mapema, bila tuliangusha ile 15 billion mnatunyanganya functions zote, hata hii tunaenda kuangusha. Dhulma wa Nairobi watafanyiwa mimi nikiwa governor. Tumeona waporaji wote wa COVID, pesa ya Kemsa wako Nairobi saa hii. Tunajua ile mambo yanafanyika Magadhi. Tunajua ile wizi inafanyika matunda. Kwa hivyo tutakubali hiyo. Tuko tayari kukusupport in partnership kwa sababu bado tunakuheshimu wewe kama rais. Hii miaka 2 imebaki tutafanya kazi na wewe. But tufuate sheria, tupatiwe heshima ile tunaokupatia. Bila hiyo basi. Naona leo ni siku ya huduma, nimevaa nguo za Kimarekani. Mheshimiwa amevaa nguo za Brazil. Siku penda kwetu. Tumeanza kuchukia inchi sababu ya dhulma ile wananchi ambao wanafanywa mheshimiwa rais. But sisi tunakupenda. Going forward tutaogopa, tutaongea roho zetu. Vile watu walidhulumiwa kwa ile serikali iliyopita, wakidhulumiwa kwa ile serikali, bado tutaongea. Kwa hivyo mheshimiwa rais, tuna mambo mengi, ajatu tunataka heshima kwa wananchi. Hatuko siasa hapa. Huyu mzee amepigwa ni Mjaluo, amepoteza bibi na mtoto. Huyu mheshimiwa ni Mkikuyu. Mheshimiwa huyu ni Mmeru. Mheshimiwa huyu ni Mkamba mwenzangu. Mheshimiwa yule mwingine Buya ni Mjaluo. So hapa hatuko siasa. Siasa ni baadaye. Mheshimiwa Njoka ako hapa ni Mkikuyu. Na alidhulumiwa pia. Kwa hivyo sisi tunaangalia maslahi ya wananchi kwa sababu hiyo bado ni uongozi. Uongozi si ma degree mingi na masters za Harvard. Hii bado ni uongozi sisi ambaye tunatambua. Kwa hivyo mheshimiwa rais, tunaomba heshima, wananchi waheshimiwe na askari polisi waelezewe, wakuje wakae na sisi kama viongozi,
tukitaka kuhamisha wananchi tuhamishe kwa njia inayofaa. Bado tuko na pesa kwa serikali ya county, tunaweza pia hawa wananchi fidia kidogo kidogo waende mahali nyingine, reli ijengwe. Hatuna shida na maendeleo, mheshimiwa rais. Mimi kwa sasa ni hayo tu. Tunzo mzee, oh. Yo, rent. Mambo ya nyumba mzee. Ok, sawa. Hii ni chakula stock yako na watoto wako mzee. Miezi kama 4-5. Na rent unasema unalipa 3000 eh. So, hii ni rent ya miezi 6. Sawa. Hii rent ya miezi 6. Alafu hiyo nyingine tutakuwekea biashara. Ile biashara yako imebomolewa. Unasema ulikuwa unauza nini? Kaweza ikiwa biashara ya duka. Duka la nini? Duka, alafu nyingine hizi zingine za pop-up kidogo. Aya, tutakuwekea biashara nyingine. Yes. Mheshimiwa wako atafuatilia kesho. Sawa. Utafutie kiasi kingine tuweke stock ufanye kazi. Sabana. Pole kwa niaba ya sisi viongozi wa Nairobi, pole kwa yale ambaye amekupata. Sawa. Yes. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mwe, Gavana. Sawa. Mimi jirani yake, hata mimi naacha bado nalala tu hivi. Aya, tutakushughulikia hata wewe. Sawa. Mtashukuru Mungu anibariki. Tutakushughulikia hata wewe, hata utakupatia pesa kulipa nyumba, sawa? Sawa. Aya. Sawa. In summary, mwambie na Kiswahili umepataje gavana, na umepewa nini na nini na nini hapa leo kwa Kiswahili eh? So niseme hivi, anza na jina yako na kuliandaje. Jina langu mimi naitwa Morris Ocheng Ogoche. Mimi mtu kaunti yangu ni Game Share County. So nimeshukuru sana leo kufika kwa gavana. Gavana amenisaidia kushinda kiongozi yote. Mbona sisi tunataka kiongozi gani? So naomba Mungu anisaidie na serikali gavana. Hizi zote gavana amesaidia, siwezi taji usijui kusoma vizuri. Wewe unaona ni nini na nini? Mimi naona labda kuna matatizo kama 4 ama 3, mafuta, unga, beseni, sanitizer, majiko, hizo vitu zingine, beseni. So naomba tu Mungu atubariki. Abiri gavana. Ni nini iliendelea? Tangi ya maji tuko nayo pale. Ikiona hiyo So mimi nimeshukuru ya kwamba tuko sawa. Ni nini ilifanyika ndio uko hapa? Niko hapa ya kwamba tulibomoa nyumba. Kuna watu wengi lakini mimi ndio nilipiga sauti. Mimi ya kwamba mimi nasema nitoe sauti. Mimi nimeadhia kushinda wengine. Hapo ilikuwa chakula yangu, ilikuwa nyumba yangu, kila kitu. Sikuwa na kila kitu. Kwa video ya jana ulikuwa unasema nini? Video jana nilikuwa nasema ya kwamba Raila aongee baba. Baba amenyamaza. So siko ongea mingi sasa hivi. Aliongea. Akoongea tu nashukuru baba, hata si kama ongea sisikii lakini mimi kwa mambo mingi. Tangu juzi mpaka mimi niko hivi, unaona vile niko hivi. Mimi kulala nje, sijui watoto wako wapi lakini kuna watoto. Tangu sasa mmoja. So mimi nashukuru Mungu sana anisaidie. Nasaidie gavana. Vinyo amenipatia hizi, Mungu ambariki sana. Gavana mgani? Si Mike Sonko. So, Sonko ndio gavana ya kutenda. Ya hakuna gavana wengine. Labda tufanyo chaguzi, tutoe gavana Sonko, chaguwe wengine. Lakini this time, Sonko ni gavana ya kutenda. Na vile vile gavana Sonko kana roho safi, Mungu akubariki sana. Hata mimi nitakam gavana Sonko, kama niko hai, Mungu asipereka mimi, nitakampira gavana Sonko sana. Siku kiti yote na itaji katika hii. Mungu akubariki.